Eric Omondi, Zington Yapoko, Yarji the Don, Willy Paul. Sasa kwenye mefika, enyewe mumezidi. Umezidi, umezidi kabisa. Hii Clout yenyu, hii sasa tumejua hii. Umetuchezea akili sana. Sasa kwenye imefika yenyewe, hii ni Clout yenyewe inaonekana. Mara Eddington akishikwa kwa kamera, anasema oh, Kiariji ana pesa. Eric Omondi ana pesa. Nimemzidi nini na nini? Tena kidogo napata wako pamoja. Mara wanatupima oh, nikikukamata wewe itakuarua mangumi. Unapata wako pamoja kwa sherehe. Wanakunywa, wanalewa, wanafanya one to one two. Sisi tuko huku chini, wanatudanganya kabisa kabisa. Hadi unaona yenyewe watu wako na chuki. Lakini bado wanakula vizuri. Na kuna kijana mwingine unapata ni mdogo. Kijana anang'ang'ana kutafuta content. Anang'ang'ana anatafuta content. Anang'ang'ana ana upload. Anaeka, unaangalia tu kabisa unaona hii na hii ni pewa. Hii ni talent. Lakini hakuna support. Mang'ombe wengine wako huko juu wenye at least wamesonga. Time walikuwa na content walisonga vizuri. Wakapewa support. Hata kama sisi hatukuwa tumeanza kujua jua hizo mambo. Sasa sahii kwenye imefikia content zimewaishia, wameanza kuclout. Kimbia huku katikati ya watu nini na nini, kutafuta makamera nini na nini, kuclout chess. Unajua hakuna mtu ana strain kama content creator. Hakuna content creator hawana amani. Ni mtu analala tu. Wakati amefika kwa climax, sasa usingizi imeshika kweli kweli, ka content kanakuja. Inabidi anaamuka, anakaandika chini, following day anapitia. Anaona venye hii content yangu venye nitaipanga, nitaileta huku nimalize kwenda huku. Anang'ang'ana tu. Unaangalia content unapata ni safi, lakini kushare content hiyo mtu asonge ni shida. Kenya, ni nini mbaya na nyinyi bana? Ukiangalia kijana kuna content, ameweka hii video, at least unaona yenyewe hii video kijana kuna content. Kitu wana peke yake ni support. Mang'ombe wengine wako juu wako na subscribers wengi, content hakuna, ni kuclout chase. Uko hapo tu udako. Ni tukae serious, at least tu support hawa ma upcoming, at least pia wasonge. Tuone pia sisi at least Kenya we are moving. Juu ukisupport mmoja, huyo pia yeye aenda support. Unajua shida Kenya ni manguruye. Hata niongea nisiongee, utasupport mtu atatoka chini. Anaona tu life yenye grow kutoka huko chini. Hakuwa na kitu yote, amesupportiwa, amesonga mbele. Anafika huko mbele anasahau mtu amemsupport. So sisi tuko hapo tunashinda tukisema tusupportiane. So kitu kingine ni yenyewe mimi ni mjinga. So ni iko hivi. Content creators hawa watu wenye uko hapo juu wanaendelea ku clout chase. Wacha tu wao waendelee ku clout chase. Juu hakuna kitu kingine. Juu obvious una support mtu anafika mbele anakusahau. Ndio maana waenga walisema usidharau gogo lilo kuvusha mtu. Juu bado huyu mtu mwenye amekusupport ama maybe time ulianza content yako haikuwa pewa. Maybe ukasema wacha nikae na management. At least management inisaidie. Nijue vile nafanya. Management sometimes inangangana. Inasema hii content yako iko sawa lakini wacha tuifanye hivi. Ndio at least tuvurute attention ya watu. Management inakusaidia. Unasonga, unafika mbele, unakaa mjanja. Unapotea. Unaanza kudharau management. So kitu umesahau ni hiyo content yenye ulikuwa unaleta ilikuwa inapita kwa management. Wanaiangalia, inazunguka hapo ndani wanaiangalia. Then wanasema sasa hii content iko hivi, wacha tuiachilie ikiwa hivi. Sasa umeanda ukiwa peke yako. Umesema sasa mimi kwenye imefika, mimi nimekuwa celeb. Wacha nitoke nifike huko mbele nitapiga content yangu vile inafaa. Jibimi ndio na produce content. My friend utakwama. Utakwama. Ni tukumbuki kwenye tumetoka. Kama uko kwa management,
Management umeona sometimes eh, management unajua kuna time itafika hata wewe unaona hii management inanitumia vibaya. Juu wewe ndo mwenye hiyo channel. Wewe ndo mwenyewe hii kitu si ati una fake. Inatoka kwa akili yako. Kaa chini na management. Waambie mimi kwenye nimefika sasa, mimi ni mtu mkubwa. Na venye mnanipeleka hii njia haifai. Let's change. Tufanye hivi na hivi. Na utapata bado unasonga vizuri. Lakini ukijifanya mjanja ati sasa mimi nime watu wamenisupport kidogo sasa. Hii pesa inakuja. kidogo inakaa. Kidogo wanakata yao percentage fulani pia mimi wananipea ndogo. Kula hiyo ndogo. Watakusupport hadi ufike place nitakuwa ikikuja mingi. Pia utapewa pesa mingi. Unaona? Na pia management pia wachango tumebeba ufala. So usifike time fulani unajiona sasa umesupport mtu unaanza kumwambia oh kama si mimi haungekuwa hapa. No. Ukiamua kusupport mtu, wewe msupport, mshike mkono. Songa moja kwa moja hadi uko mbele. Isifike time fulani sasa mnaanza kukurushiana maneno hivi na hivi. Oh leo fanya hivi wakati mlikaa chini kumbuka kitu yenye liwaleta pamoja. Kumbuka kitu liwaleta pamoja. So in short Kenya hatuna umoja. Ama tuseme umoja iko lakini ni watu ndo wajinga. Hawataki kupeana support. Ni ukweli. So hawa watu wakubwa wako hapa juu hata wakiendelea kwa Clout chase tuachane na wao. Ujue mtu safari yake kwenye imeanzia. Yeah. Ukiona wasanii wakubwa na Clout chase achana na wao. Mimi content ndio imewaishia. Sasa wanang'ang'ana kutafuta hiyo fame yao wanajaribu kuimaintain. Juu unajua time itafika. Ama content yenye ilikufanya ukatrend imefika time fulani sasa imeanza kuishaisha. Itabidi ushift. Na ukianza kushift ama ukianza kufanya content ukiangalia mtu fulani kitu anafanya ni na hii. So ukianza kuiga the moment umeanza kuiga content ya mtu hapo sasa wewe ndio umeisha. So hawa content creators wakubwa hawa kina Eric Omondi, kina Rington, ukiona waki Clout chase hata kama content imewaishia, waache tu. Wacha waendelee kukaa huko juu, waendelee ku maintain jina yao. Sasa ni sisi wenye tuko hapa chini tung'ang'ane pia sisi tuwafikie, tuendelee ku Clout chase because fact it means that if kama huko juu na una content jina yenye itafanya ujisupport wewe mwenyewe, mafans wako waone huko nje, utarimendi tu hapa chini. So ng'ang'ana, tafuta content, make sure umefika huko juu, fikia wengine wenye wametendo wamefika huko juu, mwanzo ukilautiwa pamoja. Thank you very important.